BMP TV Professional Update. Na munasikiliza matangazo yetu moja kwa moja kutoka BMP TV Online, tukikuletea matangazo kutoka DRC, na hii ni habari kamili. Warundi walioko Walikale wanapitia mateso makubwa tangu walipofika katika eneo hilo. Pata hasara kubwa kwa watu wao na silaha. Jumapili tarehe 30 Machi 2025, jeshi la Kongo FARDC likishirikiana na wazalendo liliwashinda kwa kiasi kikubwa majambazi wa Kagame huko Walikale. Adui amezingirwa kimkakati tena. Hakuna msaada, hakuna vifaa vya kijeshi wala chakula. Vijana wa kizalendo wanawataka majambazi waweke silaha chini na kujisalimisha kwa jeshi la serikali. Huruma. Mapigano makali kati ya vijana wazalendo wakishirikiana na FARDC dhidi ya jeshi la Rwanda na washirika wao wa M23 yalifanyika katikati ya Walikale. Majambazi hao walishindwa bila upinzani mkubwa. Pia wazalendo walipata silaha nyingi za hali ya juu ambazo zilikuwa zikitumiwa na Warundi. Silaha hizi zilikuwa zimetoka Ufaransa, lakini Marcon alizipotosha kimakusudi na kuzitoa kwa wapiganaji wa M23 badala ya kuwapa wa Ukraine. Tunajiamini kwa silaha za Warundi, wanapokimbia wanaziacha nyuma, na hizo ndizo tunazozitumia kuwashinda kwa nguvu kubwa, alisema kijana mmoja mzalendo aliye mstari wa mbele huko Walikale. Na leo tutaweza kuona kukuletea taarifa za FARDC na uchambuzi maalum kuhusu hali ya usalama katika Walikale, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jeshi la Kongo FARDC kwa kushirikiana na vikundi vya wazalendo vinadai kupata ushindi mkubwa dhidi ya kundi la waasi M23 pamoja na vikosi vya Rwanda. Lakini je, madai haya yana ukweli wowote? Na je, kuna uhusiano wa siasa za kimataifa katika mgogoro huu, hasa kuhusu madai ya Ufaransa kupeleka silaha kwa M23 badala ya Ukraine? Leo tutachambua yote kwa kina. Tutakuwa na takwimu, maoni ya wachambuzi na uchambuzi wa athari za hali hii kwa DRC, ukanda wa maziwa makuu na dunia kwa ujumla. Kulingana na taarifa zilizosambazwa hivi karibuni mnamo tarehe 30 Machi 2025, jeshi la Kongo likishirikiana na wazalendo. Kulingana na taarifa zilizosambazwa hivi karibuni mnamo tarehe 31 Machi 2025, jeshi la Kongo likishirikiana na wazalendo lilifanikiwa kuwasambaratisha wapiganaji wa M23 na vikosi vya Rwanda huko Walikale. Taarifa hizo zinadaiwa kuwa mahadui walipoteza wanajeshi wengi, hawana msaada wa kijeshi wala chakula, na wamezingirwa bila njia ya kutoroka. Hata hivyo, kuna maswali makubwa. Je, huu ni ukweli wa hali halisi au ni propaganda za vita? Vyombo vya habari huru bado havijathibitisha kikamilifu madai haya. Tukichunguza kwa undani, mgogoro kati ya DRC na Rwanda si mpya. Kundi la M23 linalodaiwa kuwa na uhusiano wa karibu na Rwanda limekuwa likifanya mashambulizi mara kwa mara katika Kivu Kaskazini. Serikali ya DRC inadai kuwa Rwanda inawasaidia waasi hawa kwa silaha na mafunzo. Lakini jambo linalosisimua zaidi ni madai kwamba silaha kutoka Ufaransa ambazo zilipangwa kupelekwa Ukraine zilielekezwa kwa M23 badala yake. Je, madai haya yana ushahidi wa kutosha? Hadi sasa hakuna taarifa rasmi kutoka kwa serikali ya Ufaransa wala mashirika ya kimataifa kudhibitisha hili. Mgogoro huu una athari kubwa kwa raia wa
kawaida. Maelfu ya watu wameyakimbia makazi yao, huku ripoti zikisema kuwa hali ya kibinadamu inazidi kuwa mbaya. Kwa upande mwingine, ikiwa madai kwamba Ufaransa imehusika na kusambaza silaha kwa M23 ni ya ukweli, hii inaweza kuwa na athari kubwa kwa mahusiano ya kidiploma kati ya DRC, Rwanda, Ufaransa na hata Ukraine. Je, kuna ushahidi wa kimataifa unaodhibitisha kuwa Ufaransa ilihusika na uhamishaji wa silaha wa M23? Hali hii inamaanisha nini kwa mustakabali wa usalama katika kanda ya maziwa makuu? Ni wazi kuwa mgogoro wa Walikale ni sehemu ya mzozo mpana kati ya DRC, Rwanda na vikundi vya waasi vinavyoshiriki. Ingawa kuna madai ya ushindi mkubwa wa FARDC na wazalendo, bado tunahitaji udhibitisho zaidi kutoka kwa vyombo huru vya habari na taasisi za kimataifa. Swali linabaki, je, mgogoro huu unakaribia kufikia mwisho au kuna dalili za kuendelea kwa vita? Tunakualika wewe mtazamaji wetu kutoa maoni yako. Tuandikie kupitia mitandao yetu ya kijamii au tutumie moja kwa moja. Hii ni BMP TV Online na mimi ni Sir Mr. Orange, na huu umekuwa uchambuzi maalumu wa hali ya usalama huko Walikale. Endelea kutufuatilia kwa habari za kina na uchambuzi wa kitaalamu. Mchana mwema. BMP TV Professional Update.